ama Wakenya Kwanza, hawakuwa Wakristo ama Waislamu. Gen Z walijitokeza, walitoka jamii zote, vyama vyote, sababu wanaumia. Bila wanaumia hapa Kirinyaga ndio wanaumia kule Kitale. Hiyo ndio sababu mliona mambo yamekuweko na watu wameuawa karibu 200 kwa miaka hii miwili. Ndio Bishop, naomba tuombee nchi yetu. Badala ya sisi kushughulika yale Gen Z walipigania, sasa tumefika pahala sisi wanasiasa tumeshikana. Wale walikuwa Kenya Kwanza wamekaribisha wenzetu wa Azimio. Tuko na kitu inaitwa nusu mkate government. Na jana mimi nimekuwa kule Western. Mheshimiwa Ruto amekuwa Western kule, mimi nimekuwa. Anafungua miradi midogo midogo. Hata kuna mradi wa maji amefungua pale Malaba. Na ni mradi ulikuwa umefunguliwa tayari. Yani anaenda kufungua miradi that have already been launched, he is now relaunching. Ionekane sasa Gen Z mambo yao imepangwa. Sasa we are back to business as usual. Tunaendelea na siasa tu. Lakini leo nataka niseme haya. Gen Z hawakwenda, watoto wenu wa Kenya Kwanza na Azimio, wa hapa Kirinyaga na Kisii na Kitale, hawakwenda barabarani wakawawa ndio sisi wanasiasa tupewe kazi. Wao walienda sababu walitaka hii mambo ya ushuru umefinya kila mtu. Finance bill 2023 itolewe, finance bill 2024 itolewe. Hawakwenda huko Wamalwa ama Kalonzo ama Raila apewe kazi. Hayo ndio tumefikia sasa. Tunasema because they have found the numbers. The unholy alliance has created a tyranny of numbers. Leo Ruto ana confidence kubwa sababu wenzetu wa Azimio wameingia mlango wa nyuma, wamemwongezea numbers. Ukienda kule Nyanza jana nisikia wenzetu wakisema sababu Ruto ametupa wizara no. Ruto is not stop that. Sasa hata sisi tutapiga Ruto vita. Sisi sasa tunaona kama tutatetea serikali hii. Kama sisi upinzani ambao unatakiwa tuwatetee nini, tunasema sasa hatutapiga Ruto vita. Hatutaingia hii serikali, tutaiunga mkono. Basi watu wa Kirinyaga, ni nani atawatetea nini? Hii ndio itakuwa njia moja ya kuwa demokrasia Kenya. And that is why we are here, Bishop. Muombe nchi yetu, because democracy is facing a real threat, an existential threat from one William Ruto. Sisi tutasimama nanyi, tukiwa hapa siku ya leo na mkutano msoko. Tumesema kesho Jumatatu tutakuwa na mkutano wetu wa Azimio. Na sisi tukiwa kwa huo mkutano tunaenda kuamua wanaotaka kwenda serikalini waondoke polepole, wafanye nini? Waende. Tukibaki sisi tumesema tutaka tuwatetee nini? Wakenya wenzetu. Na watoto wengi wa Gen Z hata hapa Kirinyaga najua kuna Gen Z waziko hapo. Kule kwetu wameziko. Sisi leo we are here to say to you the people of this country, the people of this country. Given a choice, kuokoa Kenya ama kuokoa Zakayo, sisi tutaokoa Kenya. Given a choice, mbaki upinzani tuwapiganie ama tujiunge na wenzetu serikalini, sisi tutabaki the people's loyal opposition, tuendelee kuwatetea. Mtatuombea jamani? Watu wa Kirinyaga mtatuombea? Hayo ndio maombi. Tumekuja hapa na vile vile tumekuja hapa kutafuta urafiki. Mimi si mgeni hapa Kirinyaga. Sisi tulikuja hapa wakati wa Mwai Kibaki, ule uchaguzi wa 2002. Kibaki alitembea milima yote na ndugu yangu Amara kijana. Sijui kama mnakumbuka. Huo urafiki ulileta serikali nzuri sana ya Kibaki wa Amara akiwa naibu wake. Na tukanyorosha nchi hii ikakuwa sawa sawa. Ndugu yangu alipoaga, Kalonzo akashika usukani. Wakatembea na Kibaki. Kwa hivyo tukija Kirinyaga leo, tukija Mlima Kenya leo, mukisikia Kalonzo, mukisikia Wamao